معاشر المسلمين نماليزيا kwa قصة kilichotokezea katika zama ya umul mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuja nyumbani akamuuliza Aisha, vipi hali, ilikuwaje leo, umeona nini? Aisha radhiyallahu anha akasema, ya Rasulullah, leo nimeona maajabu, amenikujia mgeni nyumbani. Akamuuliza, ni mgeni aina gani? Akasema, ni mwanamke muhtaja, bali katika riwaya imekuja ni mwanamke Myahudi asiyekuwa Mwislamu. Amekuja, qala istat'amatha, akaomba chakula, akamwambia, nasikia njaa, nipatie. Na amebeba watoto wawili, upande wa kulia na upande wa kushoto mtoto mmoja. Hawa watoto wawili pia wana njaa pamoja na mama. Nikamwambia Aisha, ya Aisha, asema akaniambia nipatie chakula. Aisha radhiyallahu anha asema, nikazunguka ndani ya nyumba natafuta kitu cha kumpatia. Qala ma wajadtu illa thalatha tamrat. Ndani ya nyumba Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa hakuna isipokuwa tende tatu peke yake. Na hii tende tatu akafanya nini? Asema nikampatia huyo mama. Kwa sababu ya njaa akachukua tende moja akampatia mtoto mmoja, akachukua tende ya pili akampatia mtoto wa pili, na tende moja alipotaka kuila, ayuha alahibba, yule mtoto akawa shamaliza tende yake, akaanza mwenye kumwangalia mama, na mama yuko na njaa. Mama yuko na njaa. Akajitolea mhanga. Akachukua ile tende ambayo ilikuwa lee, akaigawanya sehemu mbili, akampatia mtoto wake mmoja na mtoto wake mwingine, akawabeba akaenda zake. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akapata wahi kutoka Jibril. Jibril amekuja na Rasul sallallahu alayhi wasallam, Aisha yamona Rasul ameanza kubadilika, akitoka na majasho, akajua kwamba Jibril ameshuka na wahi. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akacheka akamwambia, ataajabina min sani'atiha, washangazwa na vile alivyofanya. Are you amazed by that? Wallahi, inna Allah adkhalaha aljannata biha. Allah subhanahu wa ta'ala amempatia janna huyu mwanamke kwa sababu ya hiyo tende. Ayuha almu'min, tafuta rahma ya Mwenyezi Mungu Ramadhani hii. Kwa sababu ukipata rahma ya Mwenyezi Mungu, wajua maana yake ni nini? Hauko mbali na hasira ya Mwenyezi Mungu. Ukipata rahma ya Mwenyezi Mungu, utakuwa ni mwenye kupata khairi ndani ya kaburi. Ukipata rahma ya Mwenyezi Mungu, hautateseka siku ya kiyama. Ukipata rahma ya Mwenyezi Mungu, utaingia janna. Kwa sababu janna hakuna mtu anaingia kwa amali yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, qala sallallahu alayhi wasallam, lan yadkhula ahadakum aljannata bi'amali. قالوا ولا أنت يا رسول الله، قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته. حكونا متى تنجي جنة عملياك. أسيوني صلاة زيتنا صدقة زيتنا تفانيا قمبا تنستحيقي تنجي جنة تنتفوت رحمة من يزمك تكهاية نمهال رحمة من يزمك تقبوبات هجوي. قالوا ولا أنت يا رسول الله، حتى ويوي بيا صوم na sadaqa na jihad uliyofanya huwezi kuingia janna kwa amal. Asema wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmati, illa Allah nifinike kwa rahma zake. Illa Allah tufinike kwa rahma zake. Tumeswali, tumefunga, yote haya tunatafuta rahma ya Mwenyezi Mungu. قال إلا أن يتغمدني الله برحمته، إلا الله أن يفنيك ورحمة ذاك. نهي رحمة من يزمه اللهم باتينا يتاكا يدخل من يشاء في رحمته. نرحمة هي يتفوتك اتكار مغانه نوكي ونمكويلي. والله
ikiwa ni mkweli Ramadhani hii watafuta rahma Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa. Muombe Allah, sema ya hayu ya qayyum birahmatika astaghi, irhamni birahmatika ya arhamar rahimin. Itafuta rahma Mwenyezi Mungu, na mahali ya kwanza kutafuta ni kuwa na huruma na waja wa Mwenyezi Mungu. Yeyote ambaye anatafuta rahma ya Mwenyezi Mungu aanze kuwa na huruma na viumbe wa Mwenyezi Mungu. That is the starting point. Maashara al-muslimin, Ramadhani imesalia siku tano. What are your plans? Ask yourself. How prepared are you? Because Ramadhani ikipita na hujasamehewa, basi uko katika hatari. Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam siku moja akipanda mimbar, akasema amin, amin, amin. Masahaba wakamuuliza, wakusudia nini ya Rasulullah? Akasema atani Jibril, Jibril amenijia, akaomba dua. Na moja katika hizo dua akasema, ab'adahu Allah man adraka Ramadhan thumma lam yughfar lah. Mwenyezi Mungu amweke mbali, Mwenyezi Mungu amtie kule chini ndani ya moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu amweke mbali na rahma yake. Yeyote ambaye atakayewahi Ramadhan na Ramadhani kaisha na hajasamehewa madhambi zake. What do we learn from this? You are either a winner or a loser this Ramadan. There is no middle path. Ima usamehewe ama ulaaniwe. Jiulize, umefanya nini, umeandaa nini usamehewe Ramadhani hii? Umefanya nini upate rahma yake? Wafanya nini ili Allah akuchague usiwe katika watu wa moto wa Jahannam?